Na mtazamaji, Anouk van der Velde na Clark Nelson ndio washindi wa mkondo wa kwanza wa mashindano ya tenisi extreme yaliyoandaliwa leo katika uwanja wa klabu cha Parklands Nairobi. Mkondo wa pili wa mashindano hayo utaanza kesho katika uwanja huo huo wa Parklands. Mjerumani Anouk van der Velde alimshinda Mkenya Chepkemoi Yego kwa seti 6-4, 6-0 kwenye nusu finali na kufuzu kwa finali ambapo alimlemea Mbelgiji Millie Fries kwa seti za 6-3, 6-3 na kushinda mkondo wa kwanza wa mashindano ya tenisi ya extreme. It was tough. I mean, I wasn't playing my best tennis, but I managed to win the points and like win the match, so I'm really happy about that. And overall, she's a really good player. I hope not to meet in the future again, but I'm really happy the way I played, so yeah. It was okay, you know. I was really focused on court, so it's just more motivating when they come to like support me, so I'm actually really happy that they came, because it's more an advantage when you have so many people behind you and cheering on for you. What's next? Match, I was playing Anouk. First seed, she played really good. She has some good strokes. I got a little bit frustrated because my game wasn't so good today. It was better yesterday when I played my semifinals. But I tried. I gave my best. It was tough. Katika mashindano ya wanaume, Clark Nelson wa Afrika Kusini alimlemea Maxence Faniel wa Ubelgiji seti 2-1. Nelson alishinda seti ya kwanza kwa alama 6-4 kabla ya Faniel kurejelea kwa vishindo na kushinda seti ya pili alama 4-6. Hata hivyo, Nelson alimlemea Faniel alama 6-4 kwenye seti ya tatu na kuibuka na ushindi wa seti 2-1. Wachezaji 43 kutoka mataifa 30 wanashiriki kwenye mashindano hayo.